Yes, habari za muda huu. Hapa nipo Oyster Bay Soccer Pitch, wazee wa michezo, kuweka mwili fit. Nipo na ndugu yangu hapa, ni aje? Fresh vivi. Kama kawa? Kama kaida. Bwana, mimi na maswali kadha wa kadha. Naomba unitajie brandi za magari unazozifahamu. Kwa kweli nasijua nyingi. Kuna Range, kuna Toyota, kuna Benz, kuna BM, kuna magari mengi nayojua. Ogopa sana mtu aongee afanye kuna hii. Yaani anajua anachokiongea. Mimi naomba nitajie hizo nchi zinazotoka hizo brand. Baadhi tu ya hizo. Baadhi kama kuna BMW, kuna Mercedes zinatokea kama Ujerumani. Kuna Toyota zinazotokea Japan. Yeah, most of the cars kama Jeep pia zinatokea Italy. Kwa hiyo yeah. Sawa sawa. Bwana, ndugu yangu yupo vizuri. Yupo vizuri sana. Sasa wewe, dream car yako ni ipi? Kwa mimi dream car yangu ni Volkswagen GTI Golf, inaitwa R8. Ni gari fulani hivi zinatamba sana South. Ni ndogo, Volkswagen ni vidogo hivi kama vya ST vile. Okay. Yeah, hizo ni gari ambazo nazipenda sana. Sawa sawa. Okay, gari gani ambao unahisi ukienda ukweni kujitambulisha siku hiyo kwa binti pale? Yeah. Unahisi yani unajua kabisa mama wazazi hawapindui, lazima ubebe mke. Kuna gari kama Range Rover Sport. Yeah. Autobiography. Hiyo ni gari ambayo ukishaenda pale. Yeah. Umemaliza kila kitu. Unahitaji kujieleza. Ongei sana, unapaki unaweka funguo umemaliza. Range Rover Sport Autobiography. Autobiography. Hatari sana. Bwana, ndugu yangu upo vizuri. Asante sana. Unyama mwingi. Pamoja sana. Yes, mmemsikia. Anajua DR8 sio GTI manini, sio akili ya kawaida mpaka unafuatilia kuli kweli. Sasa wewe niambie hapo chini kwenye comment, gari lako, dream car yako, ndoto zako ni ipi? Tuambie hapo, tushare ideas zako. Asante sana.